Kenyatta sisi hakuna msaada yake mahali tumefika tunahitaji. Sisi tulimsaidia mara ya kwanza na ya pili kwa debe. Na kwa sababu yeye ni mtu ya kukura haramu, amemruka William Ruto na ametuletea ile jamaa alijiapisha kule Uhuru Park. Sisi tunamwambia atembee safari ya mchawi peke yake bila sisi. Na huku ni Nyeri, leo nitaongea hapa ni nyumbani. Wale watu ambao waliua Dedan Kimathi wa Shori, yule mzee ambao aliongoza maumau kutafuta uhuru wa taifa la Kenya na mashamba yetu, tunawajua. Tabia ya hao watu ni kugojea watu wachoke, alafu wanatokelezea pale mwisho wanabeba sahani yote. Raundi hii tunawaambia hivi, Kimathi wa Shori na watoto wetu wale wanaishi colonial villages, wale wazee wa maumau ambao ni maskini, watoto wao, wajukuu wao, vilembwe na vilebwekeza, tunataka kuwaeleza karne hii ya 22 ambayo 21 tuko, sisi hatutaruhusu utawala ya boma ya Kenyatta, utawala ya boma ya Moi na utawala ya boma ya Odinga. Hiyo tumekataa.